Mwingineko, mshikilizi mpya wa rekodi katika mbio za mbio ndefu duniani Wilson Kipsang alipewa makaribisho ya hadhi kubwa na jamaa na marafiki katika eneo la Iten, County Elgeyo Marakwet mapema hii leo. Mwanariadha Kipsang alivunja rekodi ya Patrick Makau mnamo siku ya Jumapili jijini Berlin kule Ujerumani. Alikaribishwa katika kijiji cha Musukuta eneo la Kerio. Ndege aina ya helikopta ya polisi wa Kenya ndiyo ambayo aliyoitumia kutembea sehemu mbalimbali ambako alisubiriwa kwa hamu na ghamu na wanakijiji wenzake. Each and every race has its own performance. Sometimes you might train hard, but you find that during the race, maybe you are not feeling well, or the weather conditions are not conducive. So it just turns away, turns up like that. But you find that there are times whereby training might go on very well. During the race day, you feel okay, strong enough, strong athletes to compete together, strong pacemakers, and you find that the results becomes good.